kupenda hata uende miaka umepatia siku. We are counting only days. Sisi tuongoje 2027. You are going home. Zakayo, if you want to talk the truth to Kenyans. Story of lying, promises ambayo ziko, everything. Where are those money going from? Huko KRA. Zakayo, you in KRA. You know what M-Pesa is. Sisi watu wenye tunahangaika ndio hata pesa tu bado unakata. Who do you think you are? Make care less about you. I don't respect and I don't love you at all. Ndiyo. Na hii mbogi ni kama inataka kuround up wase. Wana vile amewapangia. Nataka kukama. Journalist ni wajanja, wanajiondoa. Ya, wanajiondoa hapo bwana. Nilikimbizwa hapa asubuhi. Sitaki hiyo mchezo tena. So ni kama polisi wanataka kufanyia wase ile kitu. Nani tuleza pigia? Jina. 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 Jina